Wafuatiliaji wa tamthilia mpo. Kuna Kiswahili kingine hivi sanifu nzuri. Usikose kufuatilia tamthilia ya RENDE. My son. Nzuri baba. Tamthilia hii iliyochezwa kwa ajili ya kuigiza tabia na mienendo inayofanyika skulini. Tamthilia hii itakuonyesha namna wanafunzi walivyokiuka sheria za skulini bila walimu wao kufahamu na kujua. Je, mwanao anawahi kufanya kazi na kuhakikisha kwamba ni kazi yake aliyoifanya? Eleza maana ya kuzaa mtoto. Kuzaa mtoto. Hii ni kuza. Kumkuza. Ni kujifungua. Je, umewahi kumdadisi mwanao na kumuuliza nani anayemwauni kazi zake za skulini? Mjamzito ni mtu mzee? Mtu mwenye amenena? Amenenepa. Je, mwanao ni baadhi ya wanafunzi wanaomuogopa mwalimu wao wa somo fulani? Haya. Kiruka njia? Ah, kiruka njia ni mtu mwenye anaruka? Mtu inaweza kuwa pikipiki, baiskeli, kikaruka njia ni kiruka njia? Tuko pamoja? Na nisikiliza vizuri. Asiyefunzwa, wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa shuleni. Je, kipi kitakachotokea? Klina, si ni machano? Tamthilia hii imeweza kuonyesha na kudhihirisha mbinu mbadala namna wanafunzi wanavyofanya wapo skulini. Huyu kijana huyu, wakati mwingine mkija msije na huyu kijana. Characters and education in school, yani mienendo na tabia shuleni. Nyinyi kazi yenu tu ni kuzuruzurua tu kabisa na kwenda maribo pale mnajaza sahani. Kwanza we ngashi. Usikose kutazama kwenye mtandao wa YouTube wa Kakafred Media. RENDE, Characters and Education in School. Filamu hii inatua hivi karibuni. Imetayarishwa na kuandaliwa na Kakafred.